My message goes directly to Ledama Olekina. I want to tell Ledama Olekina, don't bring the conflict of your own personal interests to the whole community. Postulate sisi uchafu. Uchafu ya Senate sisi hatutaki. And you are my friend, by the way. And I've assisted you on several occasions, by the way. And I can tell you, Ledama, this is your jinga. Where we're heading, we want to have a governor, a government that understand the ideologies of this community. Not you. So we talked ngambo the other day. Nani aju? He actually, some people even say like you're a beach boy. Who knows that? And I want to tell Ledama, tuheshimiane sisi bana. Si utukane Raila. Na usitukane Uhuru kila siku. Wewe ni nani? You are my best friend. But I cannot allow a situation whereby we are heading to a situation that we're forming next government. Na unakuja ku blackmail sisi kama community eti tukusupport. Kuna nani anajua kitu? Kuna mzee anajua kitu inaitwa PAC. Eti Senate PAC. Hata Senate tunataka ikue abolished completely. Fite yenu Norengo usiletee baba. Na usiletee Uhuru ujinga yako. Everybody, even a fool knows that you are a mole supporting William Ruto. And I can tell you, Ledama, respect Baba. Who knows you if it wasn't Baba? You come from Kekonyuki, the smallest community. But Baba gave you the ticket and the whole Narok County trusted you. Tunajua, tunai anakulipia ndege kila siku, anakulipia chopa kila siku. And you pretend that you're paying for yourself. And you tend to tell us that, you want to be the PAC chairman. Mukora kama wewe, nani ajui? Nani anapenda pesa kushinda lewe? Mimi nakuambia, usilete baba uchafu yako. Azizi ya tuke upesi, usilete baba uchafu yako. And I can tell you for sure, Masai believe in Raila Amolo Odinga and Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini si mtu kama wewe. Huko una kura ngapi? Hata bibi yako ni ya Raila. Kila mtu anajua. Some guy says even wewe ni beach boy. Ulikuwa umetoka tu US the other day. Mimi I know assisted you one day. Lakini story ya kutukana Raila kila siku, mimi nakwambia utaacha. Story ya kutukana Uhuru kwa Twitter kila siku, utaacha. Ama tukufamie. Do you think who are you? You must stop that stupidity you have. And I can tell you for sure. Mimi sikupembelezi, by the way. Na kama unataka tukutane kama Wamasai. And I'm a Masai, by the way. But respect and morals are the most important thing in this country. Uhuru wameshikana mkono na Raila Amolo Odinga. If you respect these two big boys, these two, your party leader and party leader of Jubilee, lakini kama utaki, wewe nenda, nenda ufuatana na hiyo William yako. Tuone mali utaenda. Sisi tunakujua vizuri Ledama. Hatutaki ujinga. Na mimi nakuambia kama Masai, wacha upuzi ya kutokana Raila. Na wacha upuzi ya kutokana Uhuru kila siku kwa Twitter. Because we know we're heading. As a community, we want to have a government that protect the interests of a community. But not an individual like you. Who knows the Senate kama BBI ita Arabi Sabinet kesho? Alafu unakuja kutukana Uhuru kila siku. Natukana iti, natukana Raila kila siku. Wewe ni nani? Who knows you? You must stop that duty. You must stop that stupidity things that you're doing. And I can tell you for sure. Wacha ujinga. Ledama, wacha ujinga. Wacha ujinga, Ledama. Ama tukukujie. Heshima ya Uhuru kwa Masai is not questionable. Heshima ya Uhuru ya Masai na Raila is not questionable. And everyone knows that about that. Nakuletea upuzi hapa ya kina William Ruto. Sisi hatutaki upuzi. Mambo ya tangatanga ilisha kwetu. Wacha upuzi. And I can tell you, Ledama, if you want us to move as one community, let's support Uhuru Muigai Kenyatta and Raila Amolo Odinga. Mimi nakwambia hivyo. I don't swallow my words. I know what I'm saying. Na mimi ni Masai bana kama wewe. Lakini usitukane Raila kila siku. Ukiamka asubuhi unatukana, kila siku unaamka unatukana Uhuru kwa Twitter. Wacha upuzi bana.